Haya, Kagerere babatiza, bado yondoka Luis Jose Mixo. Makonde, Jose Luis Mixo. Anachoma mkuki wa sumu. Huu ni mkuki Adamu Omari Adamu. Amechoka. Anapewa kadi ya njano mfungaji wa goli Luis Jose Mixon. Mohamed Abdullah Perez hajui hapa, angalia hiyo, ilipigwa rebound ikarudi, akaachia bomb likasambaratisha kila kitu. Angefanya nini Patrick Muntari Evans? Naye ana familia, kama angeenda